Katika jina la Yesu, Bwana asifiwe. Na kukaribisha katika kipindi hiki asubuhi ya leo. Tuimizane katika neno la Mungu kwa njia ya kipekee. Karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Evans Wanjara. Naomba tuombe ili tuingie katika neno la Mungu. Ee Mungu wetu, Baba wetu, muumba mbingu na nchi, jina lako lipewe sifa, uidimiwe milele hata na milele. Neema yako ni nyingi kwetu, katika neema hiyo umetupatia asubuhi ya leo. Katika neema hiyo umetupatia neno lako, ili tujiimize tunapokutegemea wewe. Asante Mungu wetu, tunaposoma neno lako, Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu wa kipekee. Andamana nasi hatua kwa hatua. Bariki kila mmoja wetu ili neno hili lipate nafasi katika maisha yetu. Katika jina tukufu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tazamaji, himizo yetu ya leo tutatoa katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Najua unaposikia kuhusu kitabu cha Kutoka, mara moja unakumbuka hadithi ya safari ya wana Israeli. Safari iliyokuwa na changamoto na matukio ya ajabu, maajabu yanayotoka kwa Mungu. Ndiyo itakuwa himizo yetu asubuhi ya leo mpendwa. Naomba nikukumbushe kwa ufupi maisha ya watu wa Mungu Israeli walipokuwa wanafanya safari yao ya kutoka utumwa. Unakumbuka kwa miaka zaidi ya 400 Israeli walikuwa watumwa huko Misri. Na ikafika wakati moja, Mungu aliye na rehema, neema nyingi, akakumbuka watu wake. Mungu wetu akaamua, akatuma mtumishi wake Musa ili apate kukumbua wana Israeli. Hata walipotoka huko Misri, Israeli walitoka kwa njia iliyojaa nguvu na vishindo ya uwezo wa Mungu katika kila jambo. Ikafika Israeli wakafika katika bahari ile ya Shamu. Hapo Mungu akaagiza Israeli vile watakapochukua safari yao. Naye Farao aliamua kufuata watoto wa Mungu nyuma yao. Hofu ikatanda mno katika kambi ya Waisraeli. Unajua mpendwa, naomba uangalie pamoja nami ya kwamba hawa ni watu waliokuwa katika utumwa. Na kwa muda mrefu walikuwa wamekwisha teseka sana. Muda baada ya muda, siku baada ya siku, Israeli walidumu katika maombi ili wapate ukombozi. Na kweli Mungu, yeye anayetimiza ahadi zake kwa wakati unaofaa, akakumbuka watoto wake Israeli. Ndipo wakatoka kule utumwani. Lakini ajabu, wanapofika katika njia, wanashangaa wamezingirwa na maajabu yanayoshtua. Huku mbele kuna bahari. Huku nyuma jeshi la Farao
wanakuja kwa vishindo mno. Watu wa Mungu wakashtuka mno. Watu wa Mungu wakajawa na hofu. Maana kwa akili zao waliamini aidha wataangamia wote, watu wazima pamoja na watoto wao, na Israeli ipotee kabisa, ama wangechukuliwa warudishwe mateka, warudishwe utumwani. Watu wa Mungu, lakini Mungu akafanya kufanya tukio la ajabu sana. Biblia inasema hivi katika mstari wa 13 kutoka 14, mstari wa 13 Biblia inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mukauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Najua mtu anapoambiwa hivyo mbele ya hatari, mbele ya maadui, ya kwamba usihofu, hii adui unayoona mbele yako ataangamizwa, haiwezi kuwa jambo la risi katika maisha yako. Wale watu walikuwa wamejawa na hofu, walikuwa wamejawa na kilio. Kweli waliambia Musa hivi, naomba urudi katika mstari wa 10 usikie vile Israeli walikuwa wameambia Musa. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalimlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Wao hawakuwa wanaona tumaini lolote katika yote ambao Mungu alikuwa anawafanyia. Wao waliangalia tu vishindo vya jeshi la Misri iliyokuwa inawafuata. Wao hawakaogopa majeshi ya wanadamu, majeshi ya ulimwengu. Lakini Musa katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 anawahakikishia ya kwamba, mpendwa, usiogope. Hebu sikia katika kitabu cha Zaburi 78 ni tukio gani Mungu alifanya na Israeli katika siku ile. Tunasoma mstari wa 12 na 13. 78 Zaburi mstari wa 12 na 13 Biblia inasema hivi: mbele ya baba yao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, kondeni la Zoani, alipasua bahari akawavusha, aliyesimamisha maji mfano wa chungu. Biblia inasema hivi: Mungu yeye aliye mkuu, yeye aliye na uwezo wa kufanya maajabu, alifanya maajabu katika maisha ya watu wa Israeli. Musa alipowaambia Waisraeli waangalie maajabu Mungu alikuwa anataka kuwafanyia, labda hata na yeye mwenyewe hakuwa anafahamu Mungu atatenda nini. Lakini Mungu alipomuagiza aweke fimbo lake, bahari ikapasuka, huku kukakuwa na milima ya maji, huku kukakuwa na milima ya maji, na katikati
kukatokea barabara kubwa, watu wa Israeli, watoto pamoja na wake, wanaume na wazee wote wakapita katika ushindi wa Mungu. Hebu nikuambie hivi, Biblia inasema hivi, hakuna jambo Mungu hawezi. Tusome pamoja katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 37. Biblia inasema nini kwetu? Kitabu tumesema ni Luka. Luka 1 mstari wake ni wa 37. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unapotazamia hadithi hii unaweza kuwa na mshangao. Ushangae ilikuwaje Mungu akatenda hivi. Lakini Biblia inasema hakuna jambo lolote lililokuwa ngumu katika Mungu. Bwana asifiwe. Hebu turudi katika kitabu cha Zaburi 78 mstari wake ni wa 53 ili tuangalie zaidi vipi Mungu alitenda maajabu katika maisha ya watu wa Israeli. 52:3 Biblia inasema hivi: hao hawakuchukua salama wala hawakuogopa, bali bahari iliwafunikisha adui zao. Bwana asifiwe. Hakuna jambo linaloweza kuwa ngumu katika Mungu. Yeye yu na uwezo, yeye yu na nguvu, yeye Mungu ni muweza yote. Bwana asifiwe. Hadithi hii ya wana Israeli tunapoiangalia tunakuwa na mshangao. Tunafikiria kweli huyu Mungu anatenda kweli. Israeli waliona makuu Mungu aliyokuwa anatenda katika maisha yao. Mwishowe walipovuka ngambo ile wakatoka wakiimba. Hebu tusome pamoja katika kitabu cha Kutoka hiyo 15 ili tupate Mungu Biblia inasema nini. Tumesema ni Kutoka 15 mstari wake, tuanzie mstari wa pili. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Bwana asifiwe. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Hebu sikia mpendwa, ni nini inakutia hofu katika maisha yako? Ni nini inakupea changamoto katika maisha yako? Ni nini inakuingia wasiwasi katika maisha yako? Je, inaweza kuwa ni njaa? Je, inaweza kuwa ni watu unaofikiria ni maadui yako? Je, inaweza kuwa ni kukosa karo? Je, inaweza kuwa ni kukosa kazi? Je, inaweza kuwa ni kukosa mahitaji yako ya kawaida katika dunia? Hebu sikia mpendwa, kama vile Musa alivyoambia wana wa Israeli, hata na wewe tusikie asubuhi ya leo, usihofu, usiogope mpendwa, kwa sababu yeye Mungu aliyewapatia Israeli ushindi, hata na sisi atatupa ushindi. Bwana asifiwe. Kama yeye aliwatendea, atatutendea na sisi. Kama yeye aliwaokoa, atatuokoa na sisi. Kama magonjwa yanakuandama, mkabidhi Bwana, yeye atatenda. Kama ni jambo aina gani inakuja katika maisha yako, usihofu mpendwa, kwa sababu Mungu wetu bado yeye anatenda. Kama vile alivyotendea Israeli, kama vile aliwashughulikia Israeli, kama vile alivyotembea na Israeli, kama vile yeye alivyotendea watumishi wake wote,
katika mambo yao yote, mpendwa atatushughulikia hata na sisi. Unajua, jiulize hivi. Mungu amekwisha tenda mambo ngapi katika maisha yako? Hesabu yote ambaye amekutendea pale nyuma. Mara mingi mpendwa, tunakosa kukua na tumaini katika Mungu kwa sababu tunasahau makuu ambayo ametutendea. Bwana wetu ni mtu anayeleta ushindi katika mambo yote. Haijalishi ni magari na silaha aina gani maadui yetu wanayotuletea, yeye bado mpendwa atatupa ushindi. Bwana asifiwe. Kumbuka hadithi hiyo ya wana wa Israeli, vile Mungu alipata kushinda dhidi ya magari na farasi ya watu wa Misri. Farao na nguvu zake ikapata kushindwa kwa sababu Mungu wetu ni muweza yote. Yeye anatenda kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa uwezo wake hakuna jambo lolote lililo ngumu katika yeye. Tunasema nini mpendwa? Tunasema hivi. Mbona uwe na hofu? Mbona uogope? Kwa nini wewe usikabidhi Mungu mambo yako yote? Kwa nini wewe usiweke mambo yako yote kwa yeye Mungu aliye na ushindi? Wakati watu wanategemea vitu vilivyoundwa na mikono ya wanadamu, wakati watu wanaangalia pesa, mali na nguvu walio nayo katika mambo ya kawaida, sisi tutegemee Mungu katika mambo yetu yote, naye yeye atatupatia ushindi. Bwana asifiwe. Israeli hawakuwa na kitu yoyote ya kujivunia. Wao walikuwa na mkono mtupu. Farao alikuwa na magari ya farasi. Wao hawakuwa na mavazi ya kujikinga. Farao alikuwa na magari na gurudumu ya mbio. Wao walikuwa wanatembea mguu. Farao alikuja na magari ya kasi. Lakini kwa hayo yote, Mungu aliwapa ushindi. Wewe unaweza jiangalie useme ni nini nilio nayo? Ni nini ninaweza? Lakini neno la Mungu mpendwa asubuhi ya leo inakuambia hivi: usihofu, kwa sababu leo Mungu atatoa ushindi wake. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 31, tutasoma ili tuelewe zaidi Biblia inasema nini. Tumesema kitabu ni Warumi, mstari wake ni wa 31, inasema hivi. Asante. Warumi 8 mstari wake wa 31, tuko hapo. Biblia inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo yote? Basi tuseme nini juu ya hayo yote? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Swali mpendwa. Ni kweli kuna matukio yanayotusumbua katika maisha yetu. Hapa ninasumbuliwa na ugonjwa. Hapa ninaandamwa na maadui zangu. Hapa ninapitia changamoto yoyote ambayo wewe mtazamaji unaweza taja. Lakini Biblia inauliza swali: basi tuseme nini?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani? Ni nani? Ni nani aliye juu yetu? Sikia vile mstari wa 38 inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala walio juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote, hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana asifiwe. Ni nini mpendwa tunasema? Biblia inatuwekea wazi ya kwamba hamna haja ya kuhofu jambo lolote. Hakuna kitu chochote cha kututisha katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu yeye ako na uwezo wa kutukomboa katika changamoto yote ambayo tunapitia. Ili tu tumtegemee yeye. Ili tu tufanye vile Israeli waliambiwa na Musa. Tusiogope, tusimameni tu, tutaona wokovu na ushindi unaotoka katika yeye anayetupa ushindi. Bwana asifiwe. Mungu wetu yeye ni wa ushindi. Mungu wetu yeye anatupa nguvu. Kwa nini uogope? Kwa nini uwe na wasiwasi? Kwa nini ufadhaike moyoni mwako? Mungu wetu anatualika sisi wote asubuhi ya leo, mpendwa, njoni kwa Mungu, yeye atatupumzisha. Kama tutakuwa tumelemewa na mizigo aina yoyote, tukikuja kwake Mungu, hakika tunapata ushindi. Bwana asifiwe. Mtu yote kwetu sasa asingiliwe na hofu aina yoyote. Mpendwa, usihofu. Mimi sitahofu kwa sababu tumepewa ushindi katika yeye aliye na uwezo yote. Bwana asifiwe. Mpendwa, Mungu wetu akubariki. Mungu wetu akutie nguvu ili katika changamoto yako yote, ili katika mambo yote yanayokusumbua, usiogope jambo lolote, lakini umkabidhie Mungu mambo yako yote. Usonge karibu yeye na yeye Mungu, naye atakupa ushindi. Bwana asifiwe. Mungu wetu akubariki mpendwa, atubariki sisi wote na atutie nguvu ili tuwe na uwezo wa kushinda katika mambo yote. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa sababu sisi wanadamu katika moyo wetu mara mingi tunakumbwa na hofu kwa sababu ya zile vitu zinazotuzingira. Lakini jina lako lipewe sifa, maana katika neno lako umetupatia tumaini la kipekee. Tusihofu. Ee Mungu wetu tushike mkono. Ee Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu atutie nguvu ili tusiwe na hofu yoyote katika mambo yote ambayo tunapitia. Katika changamoto zetu tukutegemee wewe. Katika hali yetu ngumu tukutegemee wewe, kwa sababu katika wewe hakuna jambo lolote lililo ngumu. Jina lako lipewe sifa sasa na hata milele. Bariki mtazamaji wetu katika changamoto yake, kutana naye. E Mungu wetu, jina lako lipewe sifa, utukufu ikurudie wewe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Mbarikiwe, ubarikiwe sana mtazamaji.